Ndugu na dada zangu Waislamu, kwa baraka za Mwenyezi Mungu, mwezi wa Ramadhan umewafikia tena. Huu ni mwezi wa kujiweka karibu zaidi na mumba wa ulimwengu, kuwakumbuka wasiojiweza, kuimarisha undugu wa kifamilia na kitaifa, pamoja na kuomba toba. Mnapojiandaa kuanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, naomba mlikumbuke taifa letu linalopitia changamoto nyingi, hasa janga la ukame na kiangazi. Mkiamka usiku kufanya ibada, kumbukeni kuiweka nchi yetu kwenye maombi, kwani dua za anayefunga hazina vizuizi. Nawatakia nyote funga, ibada na toba zenye kukubaliwa. Saumu makbul na Ramadhan karibu.